Mpenzi mtazamaji popote ulipo, sasa karibu ni kufahamisha taarifa hizi kwa kina zaidi. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Chris Onyango, wa kwetu wananiita Josh Onsare. Kaunti 13 kutoka Nyanza na Magharibi mwa nchi leo zitakuwa chini ya masharti mapya ya kudhibiti maambukizi ya Korona. Mojawapo ya masharti haya yakiwa kuhusu kafyu, ambapo muda wa kafyu sasa unaanza saa 1 jioni sasa hivi na kuweza kukamilika saa 10 alfajiri. Wenyeji wa kaunti hizi hata hivyo wanamnyoshea kidole cha lawama viongozi wakuu nchini kwa kuandaa mikutano ya hadhara pasi na kujali hatari iliyokuwepo ya maambukizi zaidi ya Korona. Mwanahabari wetu Mike Kagongo anatupa mkusanyiko wa taarifa hiyo. Katika kaunti ya Bungoma, wafanya biashara wanaojihusisha na biashara ya mifugo wamekerwa na hatua hiyo, wakisema itawaathiri pakubwa kimaisha, kwani wengi wao hupata riziki ya siku kupitia biashara hiyo. Serikali yetu kama inatusimamisha penye tunatolaanga pesa za kupeleka watoto shuleni, tutafanyaje? Emelokete pesa ngapi mbaye tutasaidia kama ni mwananchi wa chini mbao tutasaidiana? Hatuna njia yoyote ambapo tumeundiwa ambapo tunaenda kusaidiwa. Watoto wanaenda shule mwezi wa 8. Tunaomba serikali yetu ya kaunti itushukulikie, ilete mitungi, ilete parakoa, ileta kila kitu chochote ambacho inaweza zaidi mwananchi wa kawaida. Wahudumu wa teksi kwa upande wao wanasema biashara yao iliyumpishwa na mawimbi ya kwanza ya Korona na walipitia hali ngumu, wakisema viongozi wenyewe hawazingatii sheria za Wizara ya Afya. Na wale ambao wanasambaza huu ugonjwa sana ni viongozi wetu. Huku sisi wanatuambia wananchi tujaribu kutumia barakoa ama to keep distance. Hali hao wakienda hizo mikutano zao, they don't keep the regulations and rules za health. Inaumiza wamama kwa maana watakuwa na wakati, by the time anakuwa anatengeneza hizo samaki sasa watu waanze kuchukua, ndio wakati ya kafyu itakuwa imefika. Katika kaunti ya Kisii, wafanya biashara wamekosoa msimamo wa serikali wa kutekeleza kafyu kuanzia saa 1, wakiitaka kulegeza masharti hayo hadi saa 3 usiku ili kuafiki malengo yao ya kupata riziki ya kila siku. Wangeweka at least ikuwa hata saa 3 hivi kuliko saa 1, ingekuwa fair. Juu hata sisi wenyewe hayo masande biashara yetu inaanzanga juu na uzanga samaki, na biashara ya samaki inaanzanga kuanzia saa 1 hivyo mpaka kitu saa 3. We had been proposing through our representatives that the government can give us some incentives, even tax reliefs, so that we may come up. Kaunti ya Trans Nzoia hali sio tofauti. Wakazi hapa wanasema wanawategemea wateja wanaotoka afisini jioni, na kafyu saa 1 itawakosesha amani. Kama mfanyabiashara akifika masaa saa 1 jioni, masaa 12 saa 1 jioni, ndio wateja wanakuja wanatoka maofisi, ndio watuchangie sisi tupate at least riziki ya siku. Lakini sasa hivi ikiwa saa 1 tumeshafunga, kumaanisha kwamba umekaa bila kazi mchana kutwa, mchana yote. Kwa hivyo unaenda nyumbani bila pesa, utakula nini? Supermarket, watu wanakutana mchana kutwa. Lakini kuingia kwa mambo ya kanisa ni kama kumekuwa na mapendeleo kidogo, ambayo tunaweza sema ni mapendeleo, kwa sababu sisi kama kanisa tungeweza kupanga mpango wa kuweza kuwaleta watu wachache. Naibu gavana wa kaunti hiyo Stanley Kenei akiwataka wakazi kufuata masharti hayo ili kuepukana na mkono wa sheria. Please, curfew starts at 7 o'clock. Everybody should be home by 6 o'clock. These are students, I'm sure they'll be home early. The teachers, please. Funerals, it's only 50 people now. Weddings, it has been reduced to 30 people. All the churches have been closed. Kaunti ya Bungoma imeripoti visa 13 hii leo, huku kaunti ya Kisii kiripoti visa 24 vipya vya Korona. Kaunti ya Trans Nzoia kwa upande wake imeripoti visa 15 vipya, huku kaunti za Busia, Vihiga na Kakamega zikiripoti visa 41, 23 na 19 mtawalia. Kutoka kaunti ya Bungoma, Kiarifia TV 47, mimi ni Mike Kagongo.